cha MV Nyerere kinapinduliwa ama kinapinduliwa hapa hapa kilipo, maana kimekaa chini juu. Sasa wanafanya utaratibu wa kukipindua ili kikipinduliwa kikae kikae juu chini kama utaratibu unavyotakiwa. Kwa hivyo kwa maelezo aliyotoa CDF ndio hayo, kwamba kitapinduliwa hapa kilipo, maana mwanzoni maelezo yalitolewa kwamba kitavutwa hadi kule kwenye fukwe ama kwenye mwalo wa kijiji cha Busia hapa katika kisiwa cha Ukara. Kwa hivyo hapo unapotazama, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, nikuarifu ni kwamba maelezo yametolewa sasa hivi hapa na CDF ni kwamba hichi kivuko cha MV Nyerere kitapinduliwa hapo kilipo, baada ya kifaa kile ambacho kinaingiza upepo kupitia kwenye maboya kule chini kimefika sasa, na kikishaingiza upepo kule chini itafanya chombo kiwe chepesi kiweze kuelea na hatimaye kitageuka chombo, na kule ambako nakuona kumekuwa juu kutakuwa chini, na kuliko kwa chini ili kichombo kisiharibike zaidi kutakuwa juu. Kwa hivyo kwa kina maelezo ambayo yametolewa alfa wao ni hayo, na mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, nasi ndio tunaondoka kwenye eneo la tukio tu katika boti hii kuelekea fukwe pale, ni boti ya jeshi hii tuelekea katika ufukwe wa Buise, na haya ni matangazo ya moja kwa moja alfa. Hadi hapo wakati mwingine tena tutakapoungana nawe, ziara ifupi ya mkuu wa majeshi CDF Generali Venance Mabeo pamoja na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano mhandisi Isaac Kamoyo akiongozana na makamanda wa jeshi. Pamoja pia katika ziara hii tulikuwa hapa na kaka yetu hapa msemaji wa serikali, mkurugenzi wa idara bali maelezo Dr. Abbas. Kwa pamoja tumekuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Tukushukuru mtazamaji, tafadhali endelea kuwa nasi, usiondoke. Zoezi bado linaendelea la kunasua kivuko hiki na kukipindua kama alivyozungumza CDF. Kwa hivyo kazi kubwa inafanyika hapa, vikosi vya uokoaji viko hapa, vikosi vya majeshi yetu ya ulinzi na usalama vinafanya kazi nzuri kwa pamoja, makamanda wako hapa wanafanya kazi kwa muda wote ili zoezi lifanikiwe na hatimaye kazi iweze kukamilika, wakati ambao taifa tupo katika majonzi makubwa, tupo katika majonzi makubwa ya msiba huu mzito wa kuondokewa na Watanzania wenzetu. Taarifa imetolewa takribani miili 224 imeshapatikana na hivyo ni vifo 224, lakini kuna wale manusura wa tukio la ajali, manusura walikuwa ni 41 akiwemo yule fundi mkuu wa kivuko ambaye alipatikana jana akiwa hai, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepatikana ni kwamba sasa hivi amepelekwa pale katika hospitali ya Buganda. Kwa hivyo ziara fupi imekamilika, mtazamaji wa TBC1, mimi nirejeshe tu matangazo haya moja kwa moja huko studio zetu za TBC1 na TBC Taifa, barabara Nyerere Dar es Salaam. Lakini tafadhali endelea kuwa nasi, usiondoke, fuatilia TBC wakati wote, sikiliza TBC wakati wote, tujuze kila hatua wa kinachojiri hapa kwenye kisiwa hiki cha Ukara, kwenye studio barabara Nyerere pamoja na hapo Mikocheni TBC1. Nashukuru sana Enoch Bugane kwa kutujuza hali ya mambo jinsi ambavyo yanatokea huko eneo la Ukara. Na mtazamaji ameeleza mkuu